Anaitwa Dr. Cassypool, CEO One Love Kenya na founder One Love Kenya Trust. I'm addressing issue ya COVID-19 pandemic. Imekuwa ni muda sana sijaongelea swala. Na vijana Kenya mzima mmefahamu vizuri sana kwamba wamejaribu kukabiliana na hii jangwa. Wakishirikiana na rais na zile directive ambao rais alitoa kuhusiana na hii jangwa ambayo inatafuna inchi ambayo inajulikana kama kwa lugha ya kimombo COVID-19 pandemic. Now my take is very simple. Juzi tumeona rais amesema tufungue baada ambapo watu wanakutana kama restaurant, tufungue vilabu, na akatoa pia directives ya kwamba shule zifungwe ili watoto waweze kupata ile afueni ya kwamba wasiambukizwe na hii virusi. Lakini mimi mtu wangu na teki yangu kama kiongozi kijana, ningependa kusii rais ya kwamba hii ishu ya kufungua club kama anaweza kurudi azifunge, kwa sababu tumeshuhudia vitu mingi sana ambazo zimefanyika kutokana na ulevi na pombe. Unajua mwanzoni ukiangalia sana, pombe sio kitu ambao watu wanaweza kucelebrate waseme ya kwamba pombe ni kitu mzuri. Pombe sio kitu mzuri, sisi watu tunajua pombe ni kitu mbaya, na hata vijana wenye tuko nao pamoja wanajua hii kitu sio mzuri. Pombe imefanya kumekuwa na kitu inaitwa domestic violence. Watu wamevunjwa mkono juu ya pombe. Watu wamefanya tendo za ngono bila protective. Juu ya nini? Ni hivyo ndugu yangu. Kuna watu ambao wamepiga mama zao, wazazi wao, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pombe. Ni hivyo ndugu yangu. Sasa I don't see the reason why people should celebrate about alcohol. Hii pombe ni nini ambao ikifunguliwa watu wanasherekea sana? Hii pombe juzi imefanya DJ ambao ni famous sana kwa hii nchi, ambao sisi tunamfahamu, leo hii hawezi kufanya chochote, hako kwa kitanda ambao hawezi kujisaidia kwa sababu ya pombe. Juzi mlisikia kiongozi ambaye anaheshimika sana Nairobi hii alisukuma usiwezi karibu usiwezi kuvunja spinal cord kwa sababu ya nini? Pombe. Vilabu zimefunguliwa, watu wanajifungia ndani. Viongozi ambao sisi tunaangalia wamerudi wanajifungia kwa hizo vilabu, wakiambiwa kwamba saa hii imefika saa ya mwisho ambao mnafaa mnatoka, wao ndo wanasema ya kwamba tutawapiga hata transfer. I think hii swala tunataka tuchukulie very serious, kwa sababu kuna hata watoto wamepatikana na mimba zimetolewa, kuna watu wako jela kwa sababu ya hii pombe. Juzi tumeona hata gospel artist wamejisahau, paka siku hizo wanaimba sijui ni wanani, hawako mbinguni, hawako ahera, hawajui ni wanani, hawajui wana present nani, represent nani, because of alcohol. It is high time leaders wasimame waseme kwamba tunaweza kusimamisha hata pombe na watu wasikunywe pombe, na watu watulie wapigane na hii janga ambayo inatafuna inchi, janga ambayo inaitwa corona. Wakati wewe unafungua club, unaruhusu mtu anaenda anakunywa pombe paka huko ana mingle, anajisahau, anakuja anaambukiza wale watoto ambao wamefungiwa wasiende shule, anawapea hii ugonjwa inaitwa corona. Na nimeona viongozi wengi wamejitenga sana, waongee maneno ya corona, wanaongea kuhusu maneno za siasa, kuhusu maneno ya vipio zao. Wamewatia rais, sasa ndo wanaongea kuhusu corona. It is high time leaders waamuke, wapinge hii kitu ambayo inaitwa pombe na vilabu kufunguliwa. Kwa sababu through hizo vilabu ndo mambo zinaenea na zinafanyika mambo mabaya mabaya. So we are urging the government and we are appealing to the president, please funga club zote. Funga club zote. Na kama kuna kiongozi atake kujieka kwa sababu anaona ata lose following, then so be it. Lakini lazima ifike kiwango ambao tutataka tusaidie vijana wetu, tuwaambia kwamba TI sio kitu mzuri kwa sasa hivi. Si namna hiyo wajana? Kwa sababu hii ni nini hii mzuri kuhusu TI? Ni nini mzuri kuhusu pombe? Ni lazima watu waikunywe, wanafurahia nini? What is it that we have to celebrate about alcohol? And the government is doing its level best, inajaribu juu na chini kusukuma ya kwamba hii kitu lazima iishe, inaitwa corona. Watu wapate direction kutoka kwa president. So mimi nasema hivi, viongozi wote jitokezeni, sio mnawaachia rais anakuwa yeye ndo amebebe mzigo peke yake. Mimi nasimama kama kiongozi kijana na nasema kwamba kama ni uwezo yangu mimi kama Kasipuru, kiongozi wa vijana, ni kuomba rais funga klabu zote, piga marufuku pombe,
watu wapambane na hii janga ambayo inatafuna taifa ambayo inaitwa